Nakubaliana nawe Bi Mwanaisha kwamba kuna taasisi na lazima zifanye kazi. Lakini ukiangalia taswira jinsi ilivyo, hawa wabunge ambao ni mojawapo bunge ni taasisi, analipwa na mtoza ushuru. Lakini ukitizama kauli zao wengi, si kwamba waliupitisha mswada ile kwa ajili ya wananchi wao. Wengi utawasikia chama kimeniambia nifanye hivi na mimi nitafanya hivi. Hata wale wabunge wa upinzani waliukataa ule mswada, chama kimesema. Sasa sijui ile unalieka wapi? Huko unatuambia kwamba okay, kuna taasisi, lakini hizi taasisi nazo pia zimefuata vyama ama waungu wao wadogo, wanaitwa waungu wadogo. Sasa chama ni nani? Chama ni nani? Chama ni vyama tu vya kisiasa. Chama ni nani? Hata hawa wabunge ndio wakilishi wa chama. Ndio. Umechaguliwa kwa chama cha ODM. Umechaguliwa kwa chama cha UDA. Kwa hivyo chama ni nani? Ni wewe mbunge ni mwakilishi wa chama. Na katika kurasa, katika kumbi zao wanazokutana na wabunge, katika zile piji zao, huzungumza. Wakakuja na maelewano. Kwa hivyo hakuna kushurutishwa. Kwa sababu you have an independent mind. Ulichaguliwa peke yako na wananchi wako wa Kwale, wananchi wako wa Samburu, wapiga kura kutoka Narok walikuchagua wewe. Na you have akili yako iko sawa sawa. Serikali ama chama chako kitapendekeza, lakini at the end of the day anayepiga kura katika ukumbi wa bunge ni nani? Sio chama, ni mbunge. Ni mbunge kweli. Anatetea haki, anayepatiwa budget, anayepatiwa fedha za CDF, NGCDF ni nani? Sio chama, ni wewe mbunge. So uweze kuja kupotosha Wakenya hapa ukatae kuunga mkono swala ambalo linajenga taifa, ambalo linapatia nguvu serikali kutumia ushuru vile inavyostahili, uje usinkizie ati chama kimeniambia. No. We can't. Our leaders must be accountable for their actions. Na wawe uwazi kuwaelimisha ya soa majenzi. Mana ile nimekuja kugundua. Ni kwamba majenzi wanania njema. Lakini je, wanapigania wanachokijua. Wengi ukauliza hii finance bill inahusisha nini? Hawajui. Ilifikaje hapa? Hawajui. Na wabunge wale wale ambao wanawasha moto. Wakiwambia, sisi sasa nyinyi, sisi tumemaliza yetu, tumewachia vijana. They're just using them for their own benefit. Kwa sababu, kipi kimewazuia taasisi husika. Maana process ya budget haianzi bunge. It is a whole process. Kuna mambo ya treasury ikifanya, ikichukua maoni, ndio kae waandike. Je, hawa wabunge wetu, viongozi wetu walikuwa wapi? Wakikuwa maza kuelimisha watu, maana this public participation. Public participation si baada ya mswada kuja bunge. Huanza mapema sana, maoni yanaanza kuchukuliwa. Tumekwenda county. Lakini hawezi kuwa walinyamazia swala hili. Na pia maana ilifika bungeni kwanza, ndio ikatolewa nje tena kufanya marekebisho. Sasa umeona kuna mileage hapa. The trending topic now is finance bill. Ndio kila mtu anataka kula mileage without empowering Gen Z ya kwamba, by the way, huu mswada kila mwaka upo. Mwaka huu tumeona uko hivi, mwaka ujao hebu tuanzeni mapema. Let's be part of this conversation. Pale kama treasury inaenda nchi nzima, maafisa wa treasury kuchukua maoni, majenzi msingojee. Endeni kwenye zile conferences, mukae, mutwema maoni yenu yahusishwe from the beginning. Si huku kama ishafika mwisho, cause for now hawa majenzi wetu na Wakenya wengine hata tukalala barabarani mfululizo siku na mchana, the final say iko na nani? Iko na bunge. Bunge kweli. So are they doing justice kwa hawa vijana, ama wanawatia moto wende wakaliwe matia gas wao huku wanakula mileage? Alafu siku za kura zikifika wanawatumia tena vijana hawa kusukuma agenda zao, ili hali kwenye bajeti ya mwaka huu tumetilia mkazo masuala ya youth empowerment, tumeweka fedha nyingi sana. Mambo ya kujenga ICT hubs, pesa zipo. Hustler fund tumeongeza. Actually ilikuwa tunaangalia utafiti hustler fund, matumizi ya hustler fund katika kipindi cha wiki moja kutoka maandamano yaanze. Yamepanda juu sana. Sasa vijana wale wanakopa alafu mnaenda maandamano. Na maji. Sasa unaona sasa ni mambo gani? Ambayo sasa tungekuwa tunaelimisha vijana ya kwamba hii hustler fund si ya kukopa kwenda kuchukua glucose na maji. Hii ichukue kusaidie mahali kimaisha.